Mimi nauliza nyinyi. Simulitupanga? Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Simulipanga viti yote ya viongozi. Si ya MCA mulipatiana? Na ya mjumbe? Na ya senator? Na ya governor? Na ya rais? Kuna yenye mumepakisha? Ati itapigwa kura siku ingine? Simulimaliza hiyo kazi? Kazi sasa ile imebaki. Sio ya viongozi tena. Kazi ile imebaki ni ya wananchi. Ama namna gani? Kwa sababu kuna majamaa bado wanatuzungusha ati wanatafuta kazi. Ati wanatuzungusha ati tuongee. Ati ndio kazi ipotekane sijui wapi. Ati kazi ya nani? Ati kazi ya nani? Ati nusu mkate sijui nini? Mimi nataka niwaulize nyinyi. Mnataka hii mambo ya tuendelee na mambo ya nusu mkate sijui na sijui nini? Ah bana, hiyo watu nimeambia wakwende kabisa. Sijui kama naelewana. Kazi ya viongozi tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8 last year. Kazi ile imebaki sahihi ni ya hawa mahasla. Tupange watu ambao watatufanyia affordable housing, tupange vijana kazi ya digital jobs, tupange vijana county aggregation and industrial park, process, agro processing, value addition, manufacturing, tupange vile tunaweza kusukuma maisha ya wananchi wengine, tuhakikisha kwamba wakulima wanapata haki yao, tunaboresha kilimo ya maziwa, ya kahawa, ya chai na kilimo zile zingine zote, ndio tuzalishe utajiri katika taifa letu la Kenya, tuondoe umaskini jameni. Ama mnasemaje watu wa bahati? Tuko pamoja? Na mimi nataka tukubaliane na nyinyi hii watu watutuletee mchezo. Wacha tupange kazi tuende mbele. Ama namna gani? Ile nimewaambia vile vile. Ati mambo ya kupanga maandamano, ati ya kulete fujo, ati kuharibu mali ya wananchi, ati kuharibu mali ya mama mboga, ati kuharibu biashara ya watu, ati mpaka vijana wanapigana na polisi, ati wanapiga polisi mawe. Mimi nimewaambia hiyo sio Kenya ambayo tunataka. Kenya ni nchi ya amani. Kenya ni nchi ya demokrasia. Na hakuna vile mtu atachoma mali ya umma. Ati anaenda anachoma barabara, anachoma biashara ya mwingine, anaharibu biashara ya ule. Mimi nimewaambia hawa viongozi wa leo, wa jana na kesho ya kwamba kama kuna mtu anajisikia anataka maandamano ya vita, alete bibi yake na watoto wake awachane na vijana wa taifa letu la Kenya. Tumejichelewa kidogo, tungekuja kusema asante. Lakini unajua rais alipoapishwa, ile mzee ya maandamano alianza kumsumbua. Akaanza kuvaa sufuria kwa kichwa na kwenda kwa barabara. Akaanza kuchoma vitu ya wananchi. Akaanza kulipa vijana waue wengine. Sasa tukasota utio maneno, sasa tumesukuma kwa kona, tunasikia ameenda kupumzika Uingereza, ndio tumekuja kazini. Kwa hivyo sasa nyinyi, sasa sisi, sio mzee tumemalizana na yeye. Ndio sasa tumerudi kwa kazi. Unajua alikuwa anachoma mpaka barabara ya rami. Anaambia watu yake choma barabara. Choma leri, haribu hii, haribu ile. Sasa mimi na rais tukaona kwanza wacha tumalizane na yeye, tumsukume kwa kona. Akifika kwa kona turudi kwa kazi, ndio tumekuja. Tumsukume akae hapo kwa kona. Tumkubalie kurudi. Ama tumkaribishe? Rongai mnasema tumkaribishe ama akwende? Aende akiendaga ama arudi? Kwa hivyo nyinyi msikue na wasiwasi. Rais sasa ameshika steering ya Kenya. Tairi yote ni mpya. Petrol tank tumejaza full tank. Makanga ni mimi niko hapo. Abilia wako pale. Gari inasonga. Inafanya nini? Mnataka isonge? Kwa hivyo nyinyi msikue na wasiwasi. Nyinyi wacha tumuombe rais. Alikuta Kenya imefilisika, shida ilikuwa mingi, store tulikuta hakuna kitu, hata panya wametoroka hakuna kitu ya kukula. Sasa huyu rais ameanza kazi kama kijana mdogo, vile anaanza kujenga kanyumba kidogo pole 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 pole, lakini Kenya imeanza kuamuka. Si mbolea mlipata? Na sasa tunaanza tena kuandikisha wale wakulima hawakuandikishwa, phase 2. Dio mambo ya bolea. Na ingine rais ametuagiza wale wa mama wazee. Na wale wazee wenyewe wamefika miaka 70. Kwanza pesa yao rais amesema kabla yeye apate na mimi na hao mawaziri na gavana, hao wazee wapate pesa yao. Na wameanza kupata. Na wale walikuwa hawajaandikishwa wamefikisha miaka 70. Hivi karibuni machifu watakuja,
waandikishe. Ndio hao wazee wetu wapate marupurupu yao, si ndio? Na rais ukinipatia ruhusa, hata hii mzee anatusubua ya maandamano, ni 8 years, nimweke kwa hiyo orodha, tupange pesa yake pia. Mnataka tumbagie 2000? Na yeye pia apate tariki 24 na wengine. Ndio aweze kutulia.